kutoka ukanda wa mashariki na pwani katika mkoa uliosheheni vivutio na utajiri katika kilimo, madini na utalii, wilaya yenye fursa, mandhari na vivutio kibao. Gairo ndio tunakuletea bunge la event kwa mara nyingine tena. Ni maonyesho ya kilimo, biashara na Kilimo Marathon. Weka alama kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 14 Oktoba 2023. Ni siku 5 zilizoshiba matukio yenye tija, burudani na hamasa. Hapa tuna maonyesho ya kilimo, kampeni ya nishati safi na mbio zetu pendwa Kilimo Marathon. Itakuwa ni siku ile ya kilele, yani tarehe 14 Oktoba. Hii si ya kukosa. Kauli mbiu, vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Maonyesho yatafunguliwa na Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro, na kufungwa na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Ili kushiriki mbio hizi, jisajili kupitia www.kilimomarathon.co.tz. Pia unaweza kujisajili kupitia Nilipe App. Gharama za usajili ni shilingi 35,000 tu. Ili kushiriki kwenye maonyesho, tupigie kwa simu namba 0784 42 84 81. Maonyesho ya kilimo, biashara na Kilimo Marathon 2023. Twenzetu Gairo, tumia nishati safi kuyalinda mazingira na afya yako kwa maendeleo ya kilimo. Imeandaliwa na ofisi ya mkuu wa wilaya Gairo pamoja na Shambadunia Limited.